Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Joni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndio mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tupo maeneo ya Sinza, Afrika sana, ambapo kama unavyoona nyuma yetu kuna ajali ambayo iliweza kujitokeza usiku wa kuamkia leo katika duka moja ambapo linaloitwa Jordan Stone Collection, ambapo ajali iliweza kujitokeza usiku wa kuamkia leo. Twende basi tukazungumze na baadhi ya mashuhuda ambao waliweza kushuhudia ajali hii usiku wa kuamkia leo. Geuka. Umesikia? Hapa ajali mpaka gari kuingia hapa. Huyu jamaa alikuwa ametokea huku anakuja hivi. Sana hisi pale sio akawa amepushiwa akakunja kuja huku. Umeona? Moja kwa moja akiwa spidi akaja akaigonga gari ya kwanza hapa, gari ya pili hapa, na kuna mtu alikuwa ametoka kununua chakula naye akamgonga. Ndio akaja akaingia hapa moja kwa moja mpaka ndani. Sasa sisi wenyewe tukawa tunabaki tunajiuliza kwamba alikuwa amelewa au vipi, lakini kuja kuchunguza kwamba ni mtu ambaye kulewa, hatujapata solution. Sababu kubwa ni nini? Naitwa Janet Mkisi, ni owner wa duka la Jordan Store Collections, lipo Afrika sana Sinza, karibu na Kona Bar. Jana usiku mida kama ya saa 5 hivi ilitokea ajali moja mbaya sana, ambapo gari ilikuwa barabarani ikaacha njia ikagonga kama watu wawili hapo. Sasa sio katika kukimbia au katika nini, gari ikaacha barabara ikaja upande huu ambao ni wa duka na likaingia mpaka ndani ya duka. Kwa yani kuna vitu vingi tu vimeharibika hapa, kama ambavyo mtaona hapo, mali imeharibika, vioo, nini, mambo kibao hapa yametokea, na pia kuna watu kama wawili nimeambiwa wako hospitali. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru polisi wamefanya kazi yao, wamekuja wameshatoa gari na wale wagonjwa wameshapelekwa hospitali. Na pia tunashukuru pia na wao pia wameonyesha mchango wao, tangia jana usiku tumekaa hapa mpaka leo asubuhi wamekuja wametoa hiyo gari. Kwa hivyo process nyingine za kwenda polisi kuonana na mhusika wa hiyo gari bado tunaendelea kuzifanya. Mhusika hakuweza kukimbia kwa sababu alivyoingia huku ndani akawa amebanwa huku ndani na hizi grill hapa mnavyoziona hapo mlangoni. Kwa hiyo ikawa rahisi sana hata yeye kumkuta huku ndani, akafunguliwa tu buti akatoka, lakini akakamatwa na polisi kwa sababu ma traffic walifika hapa immediately ajali ilivyotokea. Kwa hiyo akakamatwa, mhusika alikuwa yuko peke yake, akapelekwa hapa kituo cha Mabatini, ndio yuko hapo mpaka sasa. Hasara ni kubwa imetokea kwa sababu grill kama mnavyoona na vitu ndani huko vimeharibika. Kwa sasa hivi sijajua ni gharama halisi, lakini tupo kwenye process hivi ya kuandika ripoti na kuorodhesha vitu ambavyo vimeharibika, lakini gharama ni kubwa kwa sababu athari iliyotokea sio ndogo. Teja, tunawaahidi kwamba biashara itaendelea kama kawaida. Hii ni ajali imetokea, lakini business itaendelea as usual. Tuko hapa tunajitahidi tupambane, tutajua jinsi ya kufanya, lakini tunataka wateja wetu msiathirike na hili janga. Kwa hiyo tuko kwenye kufanya juu chini, ukarabati hapa ufanyike wakati kesi inaendelea polisi, ili wateja msikwame. Kwa hiyo wateja mtupe muda kidogo, tunadhani kesho mambo yatakuwa sawa kabisa. Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Joni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndio mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete.
Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Kama kulikuwa na kitu na kisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili December 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.